Karibu ili uwe mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi. Bila kusahau like, kucomment na kushare. Ebana wagwani, mambo vipi watu wangu? Ni imani yangu kwamba mko poa kabisa na vitu vingine vinaenda fresh, yani vinaenda murwa kabisa. Hii ni Mega TV online. Nikukaribishe sana kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia kwenye hii hapa channel yetu. Yani unachotokea kifanya ni kusubscribe, yani gusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, na kisha unagusa hiyo alama ya kengele, kisha una turn on ili uwe unakuwa kwanza kabisa kuzipata info au update zinazoendelea hapa town. Hapa ndo mara pake au vipi bana? Na shout out sana kwako wewe ambaye ushajiunga nasi, yani ushakuwa familia yetu. Nikupe big shout out za kutosha kabisa, yani respect, wewe ni familia yetu, yani wewe ni damu yetu kabisa. Bwana Sharif Said Juma almaarufu kama J Melody ni mwanamuziki wa Tanzania, mwimbaji na mtunzi wa nyimbo au vipi bana? Nyimbo nyingi za J Melody zinakuwa maarufu sana na zinazovuma mtandaoni kwa idadi kubwa ya usikilizwaji na upakuaji mtandaoni. Alizaliwa tarehe 12 Juni 1997 saba katika hospitali ya Mwananyamara, Dar es Salaam, Tanzania. Mzaliwa wa mwisho kutoka kwa bwana na bibi Said Juma. Kati ya mwaka 2005 na 2011 alisoma elimu ya msingi katika shule ya Mwaritani iliyopo Tandare, eneo la Slum jijini Dar es Salaam. Kati ya 2012 na 2015 alienda shule ya sekondari Bunjuhei na kumaliza elimu yake ya sekondari. Mwaka 2016 ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa J Melody kuingia kwenye tasnia ya mziki, huku akiandikishwa kuwa mwanafunzi wa Tanzania House of Talent THT. Baada ya mwaka mmoja kujifunza kimziki, J Melody hatimaye alisainiwa na Epic Records Tanzania, moja ya record label kubwa nchini Tanzania iliyokuwa inamilikiwa na Genius Rugge Mutahaba. J Melody aliachia wimbo wake wa kwanza kabisa ulokwenda kwa jina la Goloka, umeona bana, ambao kabla ya kuachia Jay aliandika wimbo fulani hivi wa kutisha na mkali sana, akaamua kumblaze Nandy, ambapo Nandy alifanya kipindi fulani hivi wimbo wa kivuruge, ndio wimbo ambao J Melody aliweza kuandika na Rugge moja kwa moja akaupoint kwa Nandy na Jay bila yana, akablaze akasema amna noma, na wimbo potoka uliiti kinoma noma, kitu ambacho kilimfanya Hayat Rugge kumpenda Jay kinoma noma na kumtabilia makubwa ya mbeleni. Kama hivi leo tunaona Jay anazidi sumbua na ngoma zake ambazo kila anapo drop basi lazima ngoma inakuwa hits. Hadi leo Jay kaachia vibao vyake fulani vya kwenda na vimeenda kinoma noma, na baadhi ya nyimbo alizoziachia Jay na zikafanya vizuri ni pamoja na Sugar na Kupenda, Ubauru, Sambaroketo, Ndonga, Wenge, Corona, Basi, Migusta, Haiwezekani, Bojo, Alafu, na Mwaga, Mboga, Tawile, Toashavu, Joken Me, na wimbo ambao amewachia sasa hivi ama piano inaitwa Hacha Wivu, unaendelea kufanya vizuri vizuri hapa nchini na nchi za jirani pia bana. Mimi nikwambie kitu kimoja tu mtu wangu, kwamba kama unaamini katika kipaji chako, amini katika kipaji chako, sababu hauwezi jua kesho yako utakuwa wapi au utakuwa nani. Hata Jay hakuwaza kama leo atakuwa hapa hapa alipo bana. Unaweza ku drop comment yako, ni msanii gani ambaye unatamani tumzungumzie au details zake au info zake tuzilete hapa. Unaweza ku drop comment yako hapo chini hapo. Na mwisho wa siku usisahau kusubscribe na ku turn on hiyo alama ya kengele ili kuzipata habari zetu, yani habari zote ambazo zinakuwa kwenye headlines au habari ambazo zinakuwa zina trend hapa ndo mara pake. So subscribe na kisha turn on hiyo alama ya kengele. Hii ni Mega TV online, na usisahau pia kutufollow katika page yetu ya Instagram Mega TV online, lakini pia page yetu ya Facebook na pia Twitter Mega TV online. Au sio bwana? Mimi nikushukuru sana kwa time yako na nikutakia siku njema wewe mtu wangu wa nguvu. Hamna noma. Tutakutana tena baadaye.